Ya tukiwa tunaelekea katika mchezo ambao wana Simba wengi wanaosubiri mchezo huu tarehe 17 mwezi huu hapa ambapo klabu ya Simba Sports Club watakaribishwa na Johannes Galaxy ya huko Botswana, na leo kocha wao ameweza kuyasema haya na kuiogopa klabu ya Simba Sports Club katika kituo cha redio huko Botswana, na ameweza kuyaeleza mengi na kukitathmini kikosi cha klabu ya Simba Sports Club. Na leo klabu hiyo ya Johannes Galaxy waliweza kupata mchezo wa kirafiki na wameweza kupata ushindi wa goli moja kwa bila katika mchezo huo wa kirafiki. Lakini kocha huyo hapa ameweza kuonesha heshima kubwa kwa klabu ya Simba Sports Club na kuweza kuogopa kikosi cha klabu ya Simba Sports Club. Na nukuu maneno haya ambayo ameweza kuyasema kwenye radio huko Botswana. Ameweza kusema hivi, wanatakiwa kufanya kazi nzito ili kuhakikisha wanaiondoa Simba Sports Club katika michuano ya ligi ya klabu bingwa, kutokana na jinsi ambavyo wameweza kufanya vizuri katika misimu hii miwili kiasi cha kuweza kuongelewa kwa performance bora na jinsi ambavyo wanajituma wakiwa uwanjani. Simba Sports Club ina kikosi bora zaidi kuliko sisi. Na ameendelea kusema hivi, ninaiheshimu sana uwezo wa Simba ambao wameuonyesha katika misimu ambayo imepita, lakini pia natambua jinsi gani ambavyo klabu ya Simba Sports Club wako vizuri, lakini sisi tunahitaji ushindi ili kuweza kusonga mbele. Lakini kocha huyo ameweza kuyasema hayo na ameweza kuonesha hofu kwa klabu ya Simba Sports Club, na tunaona kuwa klabu hii hapa ni klabu changa kabisa katika michuano hii. Wameshiriki michuano ya shirikisho, lakini katika michuano hiyo walishawahi kushiriki ila hawakuwahi kwenda katika hatua ya makundi, na wanakutana na klabu ya Simba Sports Club, Simba akiwa anakaribishwa huko Botswana na kumaliza mchezo huo tarehe 22 katika dimba la kwa Mkapa, huku kocha Didier Gomez da Rosa akiandaa kikosi chake kuelekea katika mchezo huu ambao wa kuweza kufuzu katika hatua ya makundi. Ya bwana, usisahau kusubscribe.